Hello guys, naitwa Ahadi Agustino. Leo nitaonyesha namna ya kutumia internet kwenye simu yako bure kabisa ukiwa na line ya Vodacom. Kwanza kabisa utaenda kwenye Play Store yako, utafungua. Kisha una search kitu kin application inaitwa SlowDNS. SlowDNS. Ukisearch utainstall hiyo application kwenye simu yako, uta download hapo. Ikisha download unaifungua. Ukishaifungua hiyo slow DNS yako, una hapa kwenye namba. Okay, hapo unaanza kuconfigure kwenye user ID, unaacha kama ilivyo. Alafu kwenye select server tuchague free TG, unachagua 73 kwa Tanzania. Alafu hapo kwenye DNSA IP unaacha kama ilivyo. Alafu unaweka binary query, unaweka tick hapo, alafu una connect. Ukisha connect utakuuliza allow connection, una connect, uta agree hapo. Ikisha agree unakuwa una uwezo tayari wa kupata internet ya bure kabisa.